Habari ya jioni mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Natumai upo mzima mahali popote unaendelea kuitazama channel yako ya habari ya Kenya 54 News. Karibu tena ili niendelee kukupasha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa na vile vile ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Masaa machache baada ya Okiya Omtata ama yule seneta wa Busia County kusema ya kwamba maisha yake yamo hatarini baada ya yale matamshi ambayo William Samoei Ruto aliyasema akiwa kule Kisii County ya kwamba atakuwa anapambana na wale watu ambao wanapinga serikali yake ama wanaenda kinyume na ile mipango ambayo William Samoei Ruto anaipanga hapa ndani ya serikali yake. Na hapo jana Okiya Omtata alienda polisi na kurecord statement ya kisema kwamba maisha yake yameweza kutishiwa na William Samoei Ruto. Na siku ya leo, kiongozi wa walio wengi bungeni kutoka kule Kikuyu ambaye anajulikana kama Kimani Ichungwa amevunja kimya na kusema ya kwamba Okiya Omtata anatumika na rais mstaafu mheshimiwa Uhuru Kenyatta ili kuendelea kuipinga serikali yake William Samoei Ruto na kuleta upinzani ndani ya serikali yake William Samoei Ruto, ndiposa ifikapo mwaka wa 2027 serikali ya William Samoei Ruto ionekane kana kwamba ni serikali mbaya ambayo haiongozi wananchi kwa njia ambayo haistahili. Lakini mtazamaji, si uongo, kwa sababu Wakenya wanapitia gharama ya juu ya maisha na kodi zimeweza kupanda zaidi ya hata ilivyoachwa na serikali ambayo ilikuwa imetangulia hapo awali. Na hii serikali ya Kenya Kwanza inaendelea kusema ya kwamba imeshindwa na kudhibiti gharama ya maisha kwa sababu inapambana kulipa deni ambalo lilikuwa limeachwa na ile serikali ambayo ilikuwa imetangulia hapo awali ambayo ilikuwa inaongozwa na William Samoei Ruto pamoja na Uhuru Kenyatta. Na sasa Kimani Ichungwa anasema ya kwamba Uhuru Kenyatta ndiye ambaye anahusika na hayo mambo yote ya kuipinga serikali ya Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Ruto. Na anafananisha hizi vitendo vya Uhuru Kenyatta pamoja na zile vitendo za Raila Amolo Odinga akisema ya kwamba wako na nia ya kuipinga hii serikali ya William Samoei Ruto na kuitoa mamlakani, na ndio manake wanamtumia mtu kama Okiya Omtata wakimtuma pale kotini kwenda kumshtaki William Samoei Ruto ama kukataana na zile vitu ambazo William Samoei Ruto anataka kuzifanya. Lakini mtazamaji wangu, mimi nataka nikwambie tu hizi ni siasa na ni lazima kila mtu aongee. Na Kimani Ichungwa anajaribu kutetea serikali ya Kenya Kwanza, lakini serikali ya Kenya Kwanza imejionyesha waziwazi kabisa ya kwamba imeshindwa kabisa na kufanya kazi yake, kwa sababu Wakenya wanaendelea kuumia. Wakenya wamedanganywa vya kutosha. Fake promises kila mahali, kila mahali. Kwa hivyo mtazamaji, aache kuingilia Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni mtu ambaye amenyamaza. Na amenyamaza hivi akijua ya kwamba kule kwa Gatundu nyumbani maendeleo yamekwama. Ile miradi ambayo alikuwa ameanzisha William Samoei Ruto hataki kukamilisha. Hataki kupeana pesa ili zikakamilishe ile miradi. Pesa zinapelekwa sehemu zingine. Hataki kufanya maendeleo kule. Naye Uhuru Kenyatta amenyamaza. Lakini Kimani Ichungwa yeye ameanza kumuingilia Uhuru Kenyatta akimwambia kwamba eti anahusika na Okiya Omtata ambaye huwa anaipinga serikali yake William Samoei Ruto. Na mtazamaji, tunataka uweze kusikia jinsi ambavyo Kimani Ichungwa alizungumza huku akikejeliwa na Wakenya kuhusiana na jinsi ambavyo alikuwa anamuingilia rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hebu weza kutazama hii video mtazamaji wangu. Nie ndire wira gucokeria kunda ngutume. Ciera go kunda ke? Gutume. Kunda ngutume. Kuria mutige macio murerwo moka mutwire ithui. Tuo tutire andu kwenderio guoya. Uhuru ucio arango ukiria bururi uyu aranina. Ni makana tima. Ni makana tima. Ageciragia atia president ndie no anyenderie guoya. Ndamwirie ndie ndiendagerio guoya. Ona waku heo tuhu dioyaga na ruti hiko tukuoya. Tuna mpango dhabiti ya gucokia uchumi witu irima-ini riria mwaturutire mutongoretio ni nda cianyu na ukoroku na uici wa indo cia muingi. Nikio twamerire gutire mbia ikuiywo cia thirikari ino ikuruta wira icokie rui mukaro. Mbere ndo naigua magithiurukaga guku kuria kae mari larie urathie mukiuga na matangi na kuu ati ndoretie mbia ciothe gikuyu urarega guka kuga handike akorwo kiri mundurume
ugikiru gama ugi uria mwauga na kumra hahika na kou mwathurire ndorie ito na kou kana ndehe guku ndicirehe guku kana ndorie na kou timanyitane na nyaka ng'ongi wina ha githunguri timaugage icio mwaroretie indo ciothe gikuyu guhata ciothe ngirehaga guku tondu guku nikuo thurĩtwo ndicirorie guku kana ndorie githunguri ndorie guku kana githunguri nĩkĩo njĩraga kuria watongorio nĩ nda horera tondũ ithuothe tũtingĩkĩiganĩra nda ya mũndũ rũmĩ ũ kana tiguo niĩ wĩra wakwa nĩ kũhang'ĩra andũ othe a Kikuyu bara iria ndamwĩrire tũgwĩkĩra rami nĩ irekĩrwo rami kana itirekĩrwo inawekwa kama amaheiwekui sinawekwa na bandũ matige kũrarakwo bara tũgũthondeka Gĩkũyũ igarũrũke tũrarĩ haha na president na tũramwĩra gũkũ mũgũga kari kũrigania na gwa kaspa nĩ tũraka agri city njerũ taũni njerũ nĩgetha taũni ĩno itwe kunderete tũthamĩrie services imwe na kũu tũgĩe na taũni ĩngĩ kũrĩa mũgũnda wa kari tũgĩe na iganda nĩgetha mawĩra macio marario haha-rĩ githĩ tũtiorio nĩ andũ aigana matarĩ mawĩra gũkũ mawĩra mationekaga na mũhahĩ mawĩra mationekaga na gũcereria nda ya kwĩika mawĩra monekaga na mĩbango ya wĩra tũbange tũgĩe na agri city kũrĩa mũgũga haha ha mũgũkũ o hau mũrabangaga tũmaandamano twa andũ ikũmi na ndĩameri wanjeni kũjicoca na maandamano mũtaandamana na nyũmba tũtajenga hapa kwa mũgũkũ hau mugaga ngathĩ kabete anga nĩ kũ niĩ ndikwenda kamenya kana nĩ kabete kana nĩ rĩmuru kana nĩ rondua mũgũnda wĩ Kenya na nyũmba irakwa cia andũ a Kenya andũ a kabete magĩe nyũmba andũ a Kikuyu magĩe nyũmba andũ othe a Kenya magĩe nyũmba kana tiguo nayo jeci ĩno ĩ gũkũ jeci ĩno githĩ ndĩtindaga ĩgĩcokerwo gũkũ atĩ nĩ hũtu kũhũta ti Kimani wa Icũng'wa kana akuria moka mamũhenie haha kũhũta nĩ kũruta wĩra tũgĩe mawĩra project icio cioka agresite yoka kũgĩe industries cigũtũhe mawĩra bũrũri ũguo nĩguo ũkũraga kana tiguo no bũrũri tũkũragwo na siasa ya pesa nane watu wa Kikuyu nyinyi cio watu wa siasa ya pesa nane sindio na nĩ mwĩthuragĩra gwakinya gĩthurano mũgethurĩra mũkwenda kana tiguo na hata viongozi kama wengine akina Kaspa niĩ nĩkĩo njugaga tiras tairaseko ũyũ nĩ chief officer witũ wa Nairobi County tiras onake atũire andũ maga social media rĩrĩa marĩ na mũthonya na rĩu ũmũthĩ nĩ niĩ ndamũheithirie wĩra wa gũtuĩka chief officer thĩiniĩ wa kaunti ya Nairobi nĩgetha nake agucie andũ angĩ nake Kaspa tũgũgũsupport. Mtazamaji, kama vile umeweza kusikia, huyo ni kiongozi wa walio wengi bungeni, mheshimiwa Kimani Ichung'wa akisifu serikali ya William Samoei Ruto, yale mambo ambayo ameyafanya na vile ambavyo serikali ya William Samoei Ruto ama serikali ya Kenya Kwanza inapambana kuteremsha gharama ya maisha. Lakini huu ni uongo, mtazamaji, kwa sababu sisi kama Wakenya tunajua hapa kwa ground mambo ni tofauti. Wao kule juu wanazungumza tu, lakini vitendo hapa kwa ground ni tofauti kabisa. Bado Wakenya wanaendelea kuumia. Na pia mtazamaji, kama umesikiza vizuri, Wakenya hawakuwa wanamsikiza na walikuwa wanamkejeli kabisa. Kwanza wakati alianza kumuongelelea rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Sijui ni kwa nini hii serikali huwa inapenda kusingizia Uhuru Kenyatta kwa failures zao ama kwa kutotenda kazi mzuri, huwa wanasingizia Uhuru Kenyatta. Hili hali yeye Uhuru alifanya kazi yake mzuri, alipokea uongozi kutoka kwa Kibaki na hatujawahi sikia siku moja Uhuru Kenyatta akilalamika. Lakini wakati tu William Samoei Ruto aliingia kwenye uongozi, hata hajamaliza hata miaka miwili, ashaanza kulalamika akisema kwamba serikali iliyotangulia ndio ilikuwa mbaya, ndio manake inchi iko hivi, ndio manake economy iko hivi, iko mbaya. Lakini hizo tu ni kujitetea. Rais akiingia anapanga serikali yake na afanye venye atafanya aweze kusaidia Wakenya, bali sio kuanza kulalamika kwa serikali ambayo ilikuwa imetangulia hapo awali. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba tu uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment ndiposa hii video iweze kuwa recommended kwa watu wengi zaidi, na pia huu ujumbe uwafikie watu wengi zaidi
mtazamaji wangu.